Rais William Samoei Ruto alifanya mkutano na CS ama cabinet secretaries ambao aliwachagua, na kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, William Samoei Ruto amewaomba waje kutofautiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kama watakuwa na tofautiana wenyewe kwa wenyewe, basi watakuwa wanafanya Kenya kwanza kuonekana kama hawajakuwa organized, lakini pia watakuwa wanafanya kazi jinsi ambavyo alikuwa anataka wafanye kazi. Unafahamu kwamba wao CS wamekuwa wakitofautiana wenyewe kwa wenyewe, wengine wakisema kwamba kuna wale ambao hawafanyi kazi vizuri, lakini pia wengine wakikosoa serikali. Pia juzi tuliona Moses Kuria alikuwa amezungumziwa sana na hao CS wengine, walikuwa pia wanaendelea kuzungumza na kusema kwamba Moses Kuria afai kuwa CS, na kulikuwa na story kwamba Moses Kuria atakuja kufanywa ile impeachment ama kutolewa pale kwa ofisi, lakini William Samoei Ruto akaweza kuwaita na kuzungumza nao na kuambia kwamba wasiendelee kukosoana wenyewe ama wasiendelee tofautiana wenyewe kwa wenyewe.